Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja kukupa faida ya pete yenye kito chekundu. Kwa nini nimekuletea pete hii? Nimekuletea pete hii kwa sababu pete hii imebeba uhalisia mkubwa. Pete hii imetawaliwa na majini wakubwa wa bahari pamoja na wa nchi kavu. Lakini pete hii imezungukwa na viumbe wengi wazuri ambao wanakwenda kubadilisha maisha ya mtu. Ukiona mtu amevaa pete na amebadilisha maisha, wala hata usishangae. Sawa, lakini watu wengi huwa wanakwenda wananunua pete na kuiweka kidoleni. Pete huwezi kuivaa kidoleni kama haijafanyiwa taratibu. Na taratibu hizi leo nahitaji nikueleweshe wewe ambao unahitaji kutengenezewa pete ya bahati. Pete ambayo inakwenda kubadilisha maisha yako, pete ambayo inakwenda kukufanya kuwa mtu mkubwa katika hii dunia. Utakwenda kufanya biashara zako, utakwenda kuweka mambo yako na atakwenda kukaa sawa kabisa. Ulikuwa na tabia za kuferiferi kwenye maisha. Hii pete ukienda kuiweka katika kidole chako ambayo imefanyiwa taratibu zote, maisha yako yanakwenda kunyooka kwa ukubwa zaidi. Cha kwanza kabisa ni lazima utoe sadaka ya kuku wawili ambaye ni mwekundu pamoja na mweupe. Hao ni jogoo wawili. Lakini baada ya miezi 6 inatakiwa upate mbuzi mweupe dume. Unakuwa unachinja mbuzi mweupe kwa niaba ya sadaka. Mambo yako yanakwenda kunyooka. Pete hii licha kukupa mvuto, licha kukubadilishia maisha, lakini ni kinga kubwa endapo unapokuwa nayo, kwa sababu imezungukwa na majini wakubwa. Pete hii ni pete nzuri endapo ukifanyia prosesi zinazohitajika zote, na Mwenyezi Mungu atakunyoshea njia. Pete hii huwa haibadiliki kwamba leo umechinja mbuzi, kesho utakwenda kuchinja binadamu. Hapana, hii haiendani na kafara ya binadamu na wala haitoi kafara mbaya. Ni wanyama, ni kuku pamoja na mbuzi. Mambo yananyooka.